Ya taunini ya Isli ni manyitanire na gikundi kia uthaitiri wa maria maturigicirie kia Good Trash hari gutheria na guthaitira tauni ino na hede ya mihango ino beu jithi ni mathingatitwo gwikirira hari utaririria wa maria maturigicirie undu umwe na gwetha njira ingi njagiriru cia gukorwo magikite na kuringana na mutongoria wa onjoria guku nyaugete ene biacara ino makoriro makimenyerera nyeki ino undu umwe na miti iria ihanditwo guku niguo gutigirira ati riera ni riakorwo rikiagirira mwena ucio wa Isili. What I can tell residents of Isili, cleaning and usafi wagani personal is responsible. Everybody, as Isili resident, I will urge them to take personal responsibility. You know, they say cleanliness is close to God. I just want to advise and to tell mandugu zangu zote wana resident wote wa Isili, why take as a personal responsibility. Ni kweli kuna shida ya maji kila mahali, lakini sisi tumejitolea kuhakikisha hii program ikae sustainability iwe maji itamagiwa na manyumba. Unaona sasa hii barabara kuna manyumba on both sides. Hawa wamejitolea na watakuwa wakimaga maji pamoja na kuhakikisha ya kwamba 10 meters kutoka ile chafu itamagwa, wewe ndio utakuwa responsible. Na tunatarajia pia waweke dustbins, ndio wao watu ambao wanafanya biashara wakitupatupa makaratasi, hiyo dustbins inawekwa, inakuja inachukuliwa. Na hii initiative hasa ningependa kusema asante sana Good Trash ambayo leo wamenunua hizi mamiti na nyasi, na sisi naye tunapata na hawa kuhakikisha sustainability imefanyika. Na hii kazi sio ni vile kwa leo tunaifanya hapa, na ilikuwa project ya isi. But hata ukienda kwa some counties zingine pia kuna hizo beautification exercises ambazo zinafanywa, maneno ya increase green cover, salt associated na maneno ya climate change, ili tuweze kupatia watu wa Nairobi mahali pasafi pa kuishi. But pia watu wa Nairobi wanafaa kujua kwamba ni jukumu lao pia kutia usafi. Kwa hivyo hizo ma CBOs ambazo tuna work nazo, ma organizations ambazo zinakuja, because kama serikali peke yake hatuwezi, lakini tukiungana mji wa Nairobi utakuwa msafi. Na tukagishokeria gatho Aikari onjoria orodomwe na beo jithi kuma kuria mwena wa Isili ni undu wa guthii na mbere na kumenyerera maria maturigicirie Aikari amatura ma